girl the song. Rebecca. Kumekucha pamba zuka, navuta pamba lafu nalipuka. Kumekucha na mezuka, napiga simu moja nataka ibuka. Kasoli ni bisikali, kasoli kageti kali. Kasoli kameni kubali, kasoli kanataka melme, melme. Atoto kakini paso, nangangania sika atingo. Atatu kese paka madago, weni wangu sito makino. Kasoli pigo midandoko, pigo zake wala sioroko. Kakini pakuli ya kisata, vulugu lake siyo la kitoto. Kona uwa, ayayayaya. Kona uwa, ilo gwede gwede wana kuma. Kona uwa, kakitingisha tumenyama nyama. Kona uwa, chii. Kona uwa, ayayayaya. Kona uwa, ilo gwede gwede wana kuma. Kona uwa, kakitingisha tumenyama nyama. Kona uwa. Kona uwa, se wa, ni masoso. First time nakaona nikajua jini jini. Yup. Akili kaniambia nipige chini chini. Woo! Si unajua mi mtoto mjini mjini. Okay, haina noma, ngoja kwanza ntoe pini pini. Kamejazika umbo la nane, nakapeleka klabu minae tubambiane. Moto ukiwaka basi tuzimane. Hata kitandani minae tubambiane. Oh, misi lazidamu Bela pisi mimwenda wazimu. Nionage hivi hivi nkamu, ila mbela pisi kali si bola niende kuzimu. Wah. Kana uwa, ayayayayay. Kana uwa, ilo gwede gwede wanakoma. Kana uwa, kakitingisha tumenyama nyama. Kana uwa, chii. Kana uwa, ugwe. Kana uwa, jama ni kizungu zungu. Ama kweli fundi ni Mungu. Mtoto wana kishungu, mpaka mwana toka wazungu. Woyo woyo woyo, nakapa za kichwa mjegege. Za kichwa ki Al-Qaeda, mafia, leo na uandege. Kichwa. Kwenye sita kwa sita kana uwa. Kana uwa. Kakitingisha kana uwa. Kana uwa. Chachu sumu ya banya kana uwa. Kana uwa. Haka katutu kana uwa.